Jag kan nämna om kan inte se upp dem jag molding nambaya na kama eh ona ndo ki molding nambaya na kama pio eh mama mama Mambo? Wewe umejituma. Anasema dada akubali anyunyuziwe akue mbuyane ya nasia mwana.
Nama aku ya. Uwe. Aku hendak ke kampung jam marathon. Uwe. Baru ame terpakai kila mal. Nana aku. Omari anaenda long distance. Apita huko na tunaenda huko. Mimi niko chonja. Au sio? Au vipi? Kilibasi, nakwambia hiyo mlima ba. Huko juu watu wanapanda. Huko juu kabisa. Hakuna fisi na simba. Huko mnaenda kutafuta nini? Oh, mnakata makao kuna huko. Na by the way, ndio ile. Sinaona moshi pale. Oh, moshi ndio hiyo. Okay, ndio hiyo. Ya makaa. Wow, na ni mbili, ile na ile. Ah, next time nitakuja kupanda na nyinyi huko. Sawa. Ndio nione hii nchi venye inakaa yote nikao huko juu. Ndio. Those are fine na ndo naye. Oh, unapeleka watu wapi mbio hivyo? Singari inapitia hapa. Hiyo ndio ndio ilikuwa anajua tu tunaenda mpaka Kigali. Si ndio? Hapo. Na mtu ngine wewe ila akili si anjaba, si anani. Hii ni anjaba hii. Umechonga mkuka? Ah, si jongangi mimi. Hiyo siwezi. Kama ni Guinness ukinipea, navunja hata kama ni 10. 10. Eh. Lakini hiyo jaba hiyo. Hiyo siwezi. Alafu natuweka TikTok. Eh, tuko TikTok. Live live. Kamera ijui. Kamera iliundwa ya wazungu ijui watu wausi. Mpaka inakumarisha. Ah, usiseme hivyo. Ah, unajua ni nini? Mwenye kuko na mwangaza. Ombe nanya. Woni, woni kitu. Hata wacha nyinyi hata hawa, lakini nikiangalia baadaye nitawaona. Kiuni cho kuhuyo nacho. Wezi ile kwa kuhuyo. Kari metokea msituni. Sini wa simba wa msitu. Simba wa msitu amewasili. Ndia zanono kaya rumeni. Tadu kutapa siya. Lakini tuwa kita ambe ukwara ni nawata ita kafeta hii. Haa noti nawata ita kaya nini. Nawata ita. Nawata ita. Kaya ni. Udito malam. Adikapa nawa kwa kata. Kwa chao. Kala kapa jitu kona kaya ulo skil jitu kona. Paralelo a Mombasa Road. You are going to get a lot of 10 kilometers. You know what? Then, as I you know, what I let on, I don't know what I was. I said, what I was the name. I remember when I was in a little bit. What about when I ah, doko Kilibasi town tunaanza tunasema mambo yote ni risk na risk. Kuna serikali hapa. Hata sasa hivi serikali inavamia. Kwa sababu sasa hapa kuna wanja wa ndege hapa melipo. Wao wanataka kuchukua. Chawe! Aongope. Unakungangana. Oh, sawa. Ni hapa mbele hapa. Watu walikuwa wanasema acha ningia hapo hotelini usome kama kama hivi hiyo please.
ni maepi wanakula. I'm going to go to the house. I was the Lanzia Mudunging, I am broke. I little girl. I'm a Mufule. One of the robot, Nanin, the big young gas, if you can like a car with you. Is it? You drink at the door, I can't but what I give. Why is it? Oh, look at good. I go, John. You are Mazera. Kinango.
Samburu Road. Chenango Samburu Road.